Hii ni leo leo leo. Hii ni leo. Hii ni leo. Inazaa tu leo mchana. Unaona? Tu awasi hivi. Kwanzia tu awasi 3 hours. Itakuwa imezaa. Inazaa leo. Itakuwa imezaa. Kama nazaa utoe hii. Utoe hii ndani. Tunaona hata nikaa itacho. Kama hata inaumwa. Toa hii ndani hapo. Toa hii ndani. Ndio tumweke huko. Hapa nje asiingie ndani. Okay, hawa naweza mgonga gonga. Kwanza huyu, white huyu.